Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Sote tunatamani tuingie paradiso. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mji wa Bwana unameremeta. Lakini hatutaingia hivi hivi. Kuingia mpaka tukaze Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si kazi rahisi kuingia njia nyembamba. Bwana Yesu asifiwe. Maana unaambiwa njia ya kwenda kwa Baba ni njia nyembamba sana. Lakini njia ya kwenda motoni ni njia pana sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Wapendwa, tumpende Mungu kwa roho na kweli. Tuamini tena, tuombe kwa ajili ya mafundisho. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Mtakatifu. Baba, ninanyenyekea Baba, niko chini ya mguu wako Mungu wangu, ninapondeka Mungu wangu, niko katika madhabahu yako. Tazama watoto wako Baba, wameingia katika kale yako Baba, wamekuja kusikiza neno Baba na kukuabudu Baba yangu na kurejesha shukrani kwako Mungu wangu, maana umetupa nguvu na uzima bure. Tazama kuna watumishi wote Baba watakaosimama katika madhabahu, na kuna wale wamesimama Baba yangu, wote neno watie nguvu Baba yangu, hata nami ndio kufundisha, ukanifundishe Baba yangu. Nisinene ndio yangu Mungu wangu, Roho Mtakatifu akaniongoze. Ni katika jina la Yesu Kristo Baba ninaomba tanike mimi Baba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwanza tukafundishane jinsi ya kupandisha imani kwa Baba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Upendo ulio mahali hapa, pandisha imani yako kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa kuna Zakayo alipomwona Yesu alipanda juu ya miti. Maana alikuwa ni mfupi. Bwana Yesu asifiwe. Alitamani kumwona Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Katika utafsiri alikuwa imani yake iko chini. Alipomsikia habari za Yesu alipandisha imani yake akamwona Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hivyo tupandishe imani yetu tukamwone Yesu. Hata kama imani yako ilikuwa chini, pandisha imani juu. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiona umefika bado umevunjika moyo, jua imani yako inarudi chini. Pendwa, pandisha imani. Pandisha imani. Katika wokovu kuna majaribu. Kuna majaribu mengi. Kuna msongamano. Kuna milima na mabonde. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mashimo. Pendwa, mwambie Yesu akutie nguvu. Usikwame kwa shimo. Usididimie kwa shimo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Yesu, nitoe kwa hii shimo. Unipandishe imani yangu, nikaweze kukuona. Nisikae kanisani bure. Nisipeleke mwili kanisani. Kanisani nipeleke roho. Yesu anaja na roho yako. Anaja na mavazi. Anaja na sura yako. Anaja na umbo lako. Anaja na moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Je, imani yako unaipelekaje kwa Mungu? Hata mtumishi anaposimama akihubiri, unabebaje ile mahubiri? Niliwaambia, mhubiri anaposimama mahali hapa akihubiri, usimwangalie mhubiri jinsi alivyo. Sikiza neno. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza neno ili natoka kwa Mungu. Ni mtumishi wa Mungu, Mungu amemtumia kama chombo. Aje walishe chakula, walishe mikate. Bwana Yesu asifiwe. Na mpokee mikate. Yule atakaye tulia na kukosa amani atapitwa. Bwana Yesu asifiwe. Wacha neno la Mungu likakae ndani yako. Wacha neno la Mungu likakufungue. Masimba watakutafuta wakumezi. Masimba watakuweka katikati wakumezi. Lakini ukiweka imani yako, Yesu hatawacha simba wakumezi. Yesu atakufunika katikati ya masimba. Watasema wamekumaliza, kumbe ndio unaanza mwendo. Bwana Yesu asifiwe. Watasema wamekuzika, kumbe ndio safari ya wokovu imeanza upya. Ndio unachukua kwa huduma, ndio unapanuka. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, vita visituregeshe nyuma. Vita visituregeshe nyuma. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, tukirudi upande wa ndoa, wewe mama wenzangu,
Wewe baba, ndugu yangu, Bwana Yesu asifiwe. Sote tu watoto wa Mungu. Mungu alituumba, akatuambia aliumba Adamu na Hawa na akasema nini mkajaze ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu tutaijaza vipi? Tukaambiwa kuna ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ndoa takatifu. Hatukutumwa duniani, tulitumwa tuje tumwabudu Mungu na tujaze ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Umjue Mungu na watoto wako waweke katika nyumba ya Mungu, wajue neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Walee katika maadili mazuri ya Mwenyezi Mungu. Na katika watu wawili mliojaliwa katika ndoa inaitwa ndoa takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa takatifu inahitaji amani. Ndoa takatifu inahitaji upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku jaribu kurejesha upendo hiyo upya. Kuna makosano kwa ndoa, lakini ujambo mkikosana muachane. Kuna kurekebishana na kuna kuombana msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika huduma kuna mambo mengi, lakini unapopatikana na cha kusema unawacha kanisa, unawacha huduma, unafaa uendelee kukasa mwendo. Hata binti leo mali hapa, kijana leo mali hapa, unafaa ukase mwendo, changamoto zikutoe kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa takatifu unataka uaminifu. Mama muamini baba, baba muamini mama. Bwana Yesu asifiwe. Na hata ukibarikiwa na watoto, wale watoto muwapende. Bwana Yesu asifiwe. Muwapende watoto wenu. Baba penda mtoto wako, mama penda mtoto wako. Tusiwachie mtu mmoja mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Usiwache tu mama peke yake ndiye analemewa na mizigo kabisa ya kupenda watoto na kulea watoto. Wewe baba, unaweza kuwa mama alichaniwa akakuzalia mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtoto ndio anavaa nguo gani? Yule mtoto hata shuleni, uende hata ujui mambo ya shule. Na unajiita mzazi. Unajiita nyinyi mko katika ndoa takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mama ng'ang'ana na baba ng'ang'ana. Wazazi wawili ng'ang'ana katika hizi ndoto za watoto zikatimie mbele. Watoto wasije wakatulaumu. Wanapoharibikiwa, wa kwanza tunalaumiwa wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Wenda ukipeleka mtoto shule, mtoto atakulaumu wewe. Ng'ang'ana upeleke shule mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na watoto msikubali kushindwa. Hebu timizeni ndoto zenu. Bwana Yesu asifiwe. Timiza ndoto. Wacha kuishi tu. Wacha kwenda kanisa, unaenda kanisani ukijua unaenda kutafuta Mungu kadri ufalme wa mbinguni. Uingie katika Yerusalemu ya Bwana. Na kule shuleni mtoto unaenda shule ukijua mimi nampenda Mungu na ninataka nisome nipate ndoto yangu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wana ndoto katika maisha yao, mwamini Mungu nipandishe imani yako juu. Hakuna kitu kinashinda Mungu. Pesa na dhahabu ni zake. Mali zote ni zake. Hakuna kitu kinashindikana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kuna ile mama mzee ameenda kazini. Mungu amemjalia wenda amepata. Hata kikosa kile akimwambia mama nimekosa, usigombeze mzee wako. Usiseme umefanya kazi pesa umepeleka kwa malaya, sijui umepeleka kwa mwanamke. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Katika ndoa kunafaa uaminifu. Baba ukiwa mwaminifu, mama atajua mume wangu leo amekosa. Atajua leo mume wangu anayo. Atajua eleweka mzee katika ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe. Eleweka. Kuna wazee wengine hata kienda kazini akipata pesa. Imagine badala uingize baraka kwa nyumba unaleta laana kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Unataka mama mwambie baba pesa ya chumvi, baba pesa ya spa, baba pesa ya nini? Yaani uombe mpaka pesa ya kilibiti. Maana mzee ukiomba pesa unasonga kando. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio mimi nilikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Hizi pesa zinatolewa nyuma kwa nyuma huku. Wako na nini huku nyuma huku? Kuna nini huku nyuma, kwa nini usitoe pesa mbele ya mke wako? Bwana Yesu asifiwe. Hizi pesa zinatolewa kando. Inachaguliwa kama ni 100.
200, kama ni 50. Wenda kuna 1000 ndani na 500 taki mama aone. Lakini ukifika kule kwingine unazitoa zionekane. Tena waziregesha mfudeni uonekane una hela. Unafanya yule mwanamke wengi akufuata kitu hapo na pesa. Na kumbe mke wako unampania. Hiyo ni tabia mbaya. Ni kuongeza kuleta laana ndani ya nyumba na umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hiyo ni kuweka laana. Na mtaenda mbele. Amwendi mbele. Kama uko wazi kwa mke wako, na mama ukipewa jipange. Maana kuna wazee wengine wenda alikujaribu akaona ujui kutumia pesa. Bwana Yesu asifiwe. Ni akaanza sasa kuficha pesa. Hakuna mwanaume anakuoa na kosa kukujaribu, lazima kujaribu kwanza. Hata kazini ukienda, bosi wako anakujaribu ni mwizi ama nimepata mtu aina gani. Anaweza chukua manguo akachanganya na pesa. Aona hizi na pesa ukiona utampa ama utachukua. Atajua hapa nina mwizi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Mungu kimya. Hakuna mahali mtaenda. Amwendi mbele. Unadidimia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama akipewa pesa leo mzani kutoka kazini akipa 1000. Hiyo siku. Vitu vyote ni vyake. Ama hakuna msingi. Atakula viazi, afanye nini? Yaani hakuna maendeleo ataleta ndani ya nyumba. Mwanamke mzuri ni yule mume akimpa pesa ana save. Na anafanya maendeleo hata mzee akiingia kwa nyumba anapata glasi juu ya meza. Bwana Yesu asifiwe. Anakuta mabadiliko fulani. Na usienda kusimama wakati akupe pesa unaelesha nyumba yako. Hapo unaingiza laana ndani ya nyumba yako na moto na mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Maana unaona hapo unaenda kuchanganya damu nje, unaleta nuksi. Roho mbaya, nuksi, maskini ndani ya nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Wamama, hebu tujipange katika hizi ndoa. Ukiwa na mzee wako amepata pesa, anakuambia mke wangu nimepata hizi. Ukiwa mwanamke mzuri, mzee atakwambia mama fea nyingine utanipatia. Ashakusoma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwanamke mzuri akipata pesa atakwambia mke wangu nimefanya kazi, nimejaliwa, nimepata hii. Unapiga budget pale. Bwana Yesu asifiwe. Unapiga budget unaenda kama ni kwa msaidizi, kama ni kwa Msomali, kama ni supermarket unafanya shopping. Ona hiyo ndoa ni ndoa nzuri jamani, hebu pigeni makofi ndoa. Sikuko wapi. Lakini pigeni makofi. Bwana Yesu asifiwe. Mama na baba wametembea wanaenda hata kwa msaidizi, hata kwa Msomali, hata kama ni supermarket unafanya shopping, mnakuja nyumbani. Na kama mama ukinuliwa unga pika pia kipaka. Sasa unapiga tu kelele mimi niko na unga au jipangi. Maana yule mzee naye amejipanga najua hapa mpaka mwisho wa mwezi nitakuwa nimefika kiwango fulani. Lakini ukipewa pesa leo ndio hata kama ni 2000 1500 umemaliza kwa siku 2. Kwani yule mzee anakupa pesa kweli? Mshahara yote anakupa yeye umetumia vibaya na pesa imeisha na mwezi bado iko kwa pona. Utamchanganya. Lakini unapokuwa mwanamke mwenye akili. Bwana Yesu asifiwe. Utakuta kama mtoto akifukuzwa shule, uko na kiba yako umeweka, umesema ya ule mzazi mpaka kando. Nani anataka bwana yake hapa anaenda kwa mpango wa gani? Nani anaacha mke wake anaenda kwa mpango wa gani? Hiyo ni laana. Hakutaenda mbele, wewe mbele, ukiwa na roho kama hiyo mpango hivyo hutajenga pia. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama unafanya kumbuka pia wazazi nyumbani. Hatuja tu kwa watu wetu uko na mzazi wako kumbuka kama mzazi. Kumbuka mzazi pia. Wale wazazi wana baraka zetu. Wacha kukuna na mzazi ana
kwa sababu viazi Yosena anabana kabisa, anazibana kwa mfuko. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu wa maendeleo. Wacha tukafanye maendeleo na tupende watoto wetu. Mungu amekujalia na mtoto, ni baraka kubwa. Unaenda kutafuta dili gani? Mungu ashakupa watoto. Angalia wale watoto. Wazazi ambao wanatuma watoto, tunafanya dhambi kubwa sana. Si wazazi wa mama. Wewe mzazi utuma mke wako na watoto, unjali hata watoto, ni makosa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupende watoto wetu. Watoto kesho waje na ushuhuda. Mpendwa, mtoto ana ushuhuda wa mama. Mtoto ana ushuhuda wa baba. Wewe unapomlea unajua anachukua ushuhuda. Anasoma, anatuiga tabia zenye tunafanya. Anajua mamangu alinilea kwa tatizo hivi na hivi. Mamangu alifanya hivi akanisomesha. Babangu alifanya hivi akanilea. Babangu alifanya hivi akanisomesha. Na wenda kaburi tuma mtoto anabaki akibulani ndani ya moyo wake, hana amani. Kuna watoto wanafika mahali mtoto wa kiume ataenda kuchukua kitambulisho na jina babani. Akiangalia mauludu yenye babaka alifanyia mamani. Nimeona. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuchukia mpaka ataki kuchukua jina langu. Na anajua ule babangu alikuwa gaidi sana. Babangu, mamangu. Tuwe na upendo, tuwe na heshima. Tupanishe imani zetu kwa kila jambo, tuwe na imani. Mungu atatuwezesha. Leo machache na mbarikiwe. Kwa hiyo karibuni madhabahuni.